Ωραία, Κλέοφας να λέμε. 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 Barba mukabe isukye kura Jumatatu nozi okupe kura okupe omwanga uya. Mulee makena ako kweli? Kwenye mukure sendo community administrators bano lakini kura kupira Cleophas na lale kura. Sawa sawa? Kule nyanga kube mserikari. Kale mwere mserikari ya William Ruto. Sasa kule nyanga kube mserikari ya Cleophas na lale kwa magawe. Muna kupira Cleophas? Asumumembre Cleophas wabu kule deputy governor kule amelaka. Baadwez piki piki, kula mungu sisha mukhonya sana. Kule nyaba shere wano, osno nyolo mshere na za kupe kure wa msikeza. Msikeza atia kupe kure. Hei alafu, lazi mkame badai. Sikari kari yo. Msikeza shere wano, wazi wa kupe kura, kustaba luale. Bosu kupe Cleophas manale kure. Sikari kari yo. Jendo anawa shanje. Mamma njine malawa mwakupe kura, venyo si MC ya marano kwa asikala wabili. Sikari kari yo. Asikala nda kwa, lakini shiruku mkai inende usie. Umuyabari wanami, mwishimu. Mwalimu! Mwishimu! Mwishimu! Uno nijira anida? Asante. Abandu veche kura. Mwero! Mrembe! Mrembe! Efe kuitano, kutu mwishimu ya kaboda, pasuwe kutu kubereche kulo ta. Chikireche kulo ino, mwere ba maana sana kukura ilesa. Chuma tatu tare shirina tisa. Mubushasu, pui! Okupe kura iyo, Ukelewa malala, abe gavana, kefini vya kala kefizi, ina? Eee! Noku peliweka, mwana nyona kweri? Dawe! Mwana nyona kweri? Dawe! Etikini kitibaka sunga tini, nima kwele siya olebe tini. Dawe! Udiya tini yitina, lakini kura kupa wina? Leo! Kupira wina? Leo! Wangapi, wana niunga mkwane kwamba, kura ya Jumatatu niye kileo? Leo! Kileo! Leo! Kileo! Leo! Kileo, mwana mwari gavana. Kileo! Gavana! Kileo! Aya South Kabaras MCA elect mheshimiwa wako. Awe kwanje mwete kule mrembe. Mrembe. Aje kula ano zilalange ge kura kilo fasi vera 100%. Eh. Kabisa. Eh. Namba hiyo kwa na kiveri mkweli. Awe. Omenye kutende malaba yose. Kutajira South Kabaras. Baratawa baini bari mu west boss bari kupiranga kileo malala kona afa bakapara sebeche kulo kugira kuona na kweli yawe ni na kweli ah utaku ndio muita basi ndio eh uri mwana tena sawa ndio ko eh mwisho kabisa mheshimiwa ndako wa west oya tepi chekulo oye oye chekulo oye oye simango bira rote kura eh eh wabura eh Uzutra mapoki simulori ala ila amukote Mbore mreine kwa mala asupuuu Sasawa Kwa hivyo sisi wa watu wa Kabaras Tunataka tukue kwa sereka Kwa serekari Na hii serekari tunataka ikue kwa serekari Kuu ya William Samoei Ruto Kwa hivyo kuchua mapema ni vizuri Sisi Ruto amepita kura Kwa hivyo sisi Kakamega kao tunataka tukue kwa sereka Serekari Na tukiwa kwa serikali sisi watu wa Malava tukiwa na watu wa Chekulo tutakuwa kwa serikali kwa serikali. Huyu Cleophas Malala amekuwa MCA.
na kuwa MCA anashua shida za wananchi wa chini. Huyu Cleophas ni senator. Senator anajua mkao wa serikali. Kwa hivyo akijua mkao wa serikali, sahi ameona Kakamega County ndio the second largest kwa Nairobi, inapata pesa mingi sana. Lakini Oparanya alikuwa amepeleka huko chini. Ndio ameamua kuleta mtoto wa ndugu yake au akikamua sisi tena akipeleka wapi? Huko chini. Mlemo mundu mweno yetamrucha mna kweli. Mimi na mheshimiwa Kevin tulikuwa kwa opposition. Wale watu walikuwa Waparanya wote Malaba wamerudi nyumba? Nyumbani. Ndio maana tunasema mimi na mheshimiwa Kevin this time tupatie governor mwenye tutaenda tukaa naye kwa meza. Na wandi be Malaba nyako babola. Kukavana ingombe ile niishi sinjire. Sasawa? Yeah. Efo kule nyano ula kwele siyo deputy governor, hand-hand ya kwele 30% employment. Mwishimu ya Kevin ya bandu kukula zato kwa andika maga risito kusoko kuna ile nyesa tifika tukwele. Yeah, Karoleke ya nesoku sinjira angata nuku pesuruti sama governor nabra ile nyango ya mesatifika tukwele. Yeah, we. Kwa hivyo mwishimu ya Kevin atawapeleka kwa Cleophas Malala pila certificate, abandu kwa malala wena kulani kukula. Mwakamala wena kule nyanga development. Elamu ya mara irareo nikio? Nikio ojo. Nozi ya mwala ili ya zilamu ya shirasana. Kula kule ranga malala kule kule nyanga 40% ya development nenda bandi bakabara. Sasawa? Kule nyanga kule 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 kukabane ingombe ili nishi sinjiri. Na hii labundu hundi ishata kwa nafo kunyolesha? Shambeli. Kula kule nisa nyanga? Kwa anga walo ya kamalale kule. Kule ya maangaza nendo mwaya kwenye mkari? Mwana to mutiti no mwere siye inzi neweka no mriango no mwea eli wiki zarega na mahwana. Kwa hivyo ni zanyanga? Kwa hivyo ni mwakupire kura ikulu ilia kandu wese mwakupire kura na kwa funjo mwere siye Kevin omundu wala kona na eka? Ekas. Lakini asando kwere siye mweshimiwa Kevin ni kura chichira kuchendene vichana baroba? Baribari! Kwa la la la. Sare njoko na uchene ni mheshimiwa kiwe ni urashoko yiku mwena kumajina kwa. Sare sana nga sara lini. Aya uriye mwena sikai kari. Manye wa samuaha. Wapi ule mwakawa. Wanala. Shasu uruhaida. Lakini. Sikari kari wa nima. Nisha kati kari siwa khadiri mehoshida. Sawa sawa.